Naam, karibu katika matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Sarafina Robi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii. Jeshi la Israel limetoa amri ya kuhama kutoka eneo la kaskazini mwa Gaza likitahadhari kuhusu kitakachotokea katika eneo hilo. Wimbi la joto linaendelea kukumba maeneo mengi ya Ulaya, huku mamlaka katika nchi kadhaa zikitoa tahadhari za kiafya. Na kwenye gumzo leo hii tunaangazia kutiwa saini kwa makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda mjini Washington. Walio kwenye uongozi watasema asante, tumefaulu, tumeweza. Wasio kwa utawala kama wapinzani watasema ni uongo, ni wizi, ni kuujisha. Hakuna inji imeujishiwa. Na msikilizaji, na kwa sasa nampisha mwenzangu Beldin Waliaula kusomea mukhtasari wa habari za dunia. Karibu Beldin. Asante sana Sarafina. Taifa la Iran limesitiza kuwa lina haki ya kuendelea kujitajirisha na madini ya urani wiki moja tu baada ya Marekani kushambulia vituo vyake muhimu vya kutengeneza silaha za nyuklia. Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ameiambia BBC kuwa kiwango cha urani ambacho wanafaa kujiwekea kinaweza kujadiliwa, lakini taifa lake litafanya mazungumzo kuhusu silaha za nyuklia iwapo rais wa Marekani Donald Trump hatahakikishia kutoshambulia tena taifa hilo. Mkataba wa kusitisha mapigano kati ya Israel na Iran ulianza kutekelezwa Jumanne iliyopita baada ya Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Wazimamoto wawili wamefariki baada ya kupigwa risasi huku wengine wakijeruhiwa katika jimbo la Idaho nchini Marekani. Wazimamoto hao walifyatuliwa risasi walipokuwa wakizima moto wa nyika katika msitu mmoja katika jimbo hilo. Nastia Mohamed na taarifa zaidi. Mkuu wa polisi wa eneo la Kontei amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio la ufyatulianaji risasi bado lilikuwa linaendelea na hawajui bado ni washambulizi wangapi wamehusika katika tukio hilo. Mshukiwa wa tukio hilo bado hajakamatwa kufikia sasa na nia ya kutekeleza shambulizi hilo bado halijulikani. Maafisa wa usalama katika jimbo la Idaho wamewataka wakazi wanaoishi karibu na mlima wa Canfield kuhamia katika makazi ya muda ambayo ni salama, huku wakiendelea na juhudi za kumkamata mshukiwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema siku mbili ya vita na Iran zimeongezea fursa ya kuachilia huru mateka wanaoshikiliwa na Hamas eneo la Gaza. Waziri huyo amewaambia maafisa ujasusi wa taifa hilo kuwa kuna mianya mingi ambayo imeonekana, huku akisema lazima suluhu ipatikane katika vita vinavyoendelea eneo la Gaza na lazima kundi la Hamas litokomezwe. Takriban watu 23 waliuawa, watatu kati yao wakiwa watoto, baada ya mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Israel. Na rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro ametaka mamia watu waliofungwa gerezani baada ya kushiriki maandamano mwaka 2022 kuachiliwa huru. Maandamano hayo yalifanyika baada ya kuapishwa kwa rais Lula da Silva. Mahakama ilisema kuwa waandamanaji hao waliharibu majengo ya serikali na hivyo kuyataja kama jaribio la kutaka kuipindua serikali. Bwana Bolsonaro pia anatuhumiwa kwa madai ya kuwa alihusika na mpango huo wa kutaka kuipindua serikali. Hii ni BBC. Na taarifa kuu za dunia zimesomwa na Beldin Waliaula. Unaendelea kusikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na unaweza kuyapata matangazo haya kupitia redio shirika mbalimbali, baadhi zikiwa Nyota FM nchini Kenya. Nchini Tanzania matangazo haya unayapokea kupitia Radio 5, Radio Free Africa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutusikiza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Sarafina Robi nikiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Tukianza moja kwa moja ni kwa waziri mkuu wa Israel amesema vita dhidi ya Iran vimetoa nafasi nyingi ya kuwanusuru mateka wa Israel waliosalia Gaza, ila akasisitiza kuwa suluhu la mzozo wa Gaza bado linapaswa kupatikana. Jeshi la Israel limetoa amri ya kuhama kutoka sehemu kubwa ya kaskazini mwa Gaza likitahadhari kuhusu kitakachotokea katika eneo hilo. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Benjamin Netanyahu alitoa matamshi hayo huku shirika la ulinzi la raia huko Gaza likiripoti kuwa watu 23 wameuawa katika mashambulizi ya Israel katika maeneo mengi. Tumeondoa vitisho viwili ambavyo vilikuwa vinatishia uwepo wetu. Fursa nyingi sasa zimefunguka kufuatia ushindi huu. Jambo la kwanza ni kuwaokoa mateka, na bila shaka tutahitaji kutatua swala la Gaza na kuwashinda Hamas. Na zaidi ya hapo, fursa pana za kikanda zimefunguka. Hizo ni sauti za Wapalestina wakifuata maagizo ya jeshi la Israeli la kuwataka kuondoka baadhi ya maeneo ya Gaza kaskazini, huku jeshi hilo likipanga kufanya mashambulizi zaidi. Wapalestina katika maeneo ya Gaza City na Jabalia wameelekezwa kuhamia kusini kuelekea eneo la pwani la Al-Mawasi. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas ilisema watu 86 waliuawa kutokana na mashambulizi ya Israeli katika muda wa saa 24 kabla ya dhuhuri siku ya Jumapili. Familia Maruf ni miongoni mwa familia ambayo imewapoteza wapendwa wao 5 wakiwemo watoto 3. Mama ya watoto hao, Iman Abu Maruf, anaelezea kisa hicho. Walitushambulia na mabomu tukiwa tumelala sakafuni. Hatukufanya makosa yoyote. Watoto wangu waliuawa na wengine wako kwenye chumba cha hali mahututi. Baba yao, Zaid Abu Maruf, aliambia shirika la habari la Reuters kwamba familia hiyo iliwasili katika eneo salama kulingana na jeshi la Israeli mwezi mmoja uliopita baada ya Israeli kuambia waende Al-Mawasi. Walipoulizwa kuhusu tukio hilo, jeshi la Israeli IDF liliambia BBC kuwa haliwezi kutoa jibu maalum bila habari zaidi, lakini wanafuata sheria za kimataifa na wanachukua tahadhari zinazowekwa ili kupunguza kuumia kwa raia. Kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za Israel kunakuja huku wapatanishi wakianza juhudi mpya za kumaliza vita na kuachiliwa kwa mateka waliosalia wanaoshikiliwa na Hamas. Wapatanishi wa Qatar wamesema wanatumai shinikizo la Marekani linaweza kusaidia kufikia makubaliano kufuatia mapatano kati ya Israel na Iran ambayo yalimaliza mzozo wa siku 12 kati ya nchi hizo. Mwezi Machi, usitishaji mapigano wa miezi miwili uliporomoka baada ya Israel kuanzisha mashambulizi mapya huko Gaza. Israeli ilisema inataka kuweka shinikizo kwa Hamas kuachilia mateka wake. Israeli pia iliweka kizuizi kamili kwa utoaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza. Wakati huo, Rais Trump ametaka mashtaka yanayoendelea ya ufisadi dhidi ya Netanyahu yafutwe, akielezea kesi hiyo kama uwindaji wa kisiasa. Siku ya Jumapili, mahakama ya Israeli ilikubali ombi la waziri mkuu wa Israeli la kuchelewesha kutoa ushahidi wake uliopangwa kwa wiki moja kutokana na kile ilichokitaja kuwa masuala ya kidiplomasia na usalama. Netanyahu alishtakiwa mwaka 2019 kwa madai ya rushwa, ulaghai na udanganyifu, madai ambayo anayakanusha. Mapema wiki hii, kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid alisema Trump hapaswi kuingilia mchakato wa kisheria wa taifa huru. Na mkando na Gaza, sasa tuelekea Ulaya ambapo wimbi la joto linaendelea kukumba maeneo mengi ya Ulaya, huku mamlaka katika nchi kadhaa zikitoa tahadhari za kiafya wakati ambapo joto linazidi kuongezeka. Kusini mwa Uhispania ndio eneo lililoathiriwa zaidi, huku nyuzi joto ikiwa hadi kufikia 40 iliyorekodiwa katika mji mkuu wa Seville na maeneo jirani. Beldin Waliaula na maelezo zaidi. Ilani ya joto kali imetangazwa katika mataifa ya Ureno, Italia, Croatia, Uhispania, Ufaransa, Austria, Ubelgiji, Hungary, Serbia na Uswizi. Mjini Barcelona, mwanamke mmoja alifariki baada ya kumaliza zamu yake ya kazi ya kufagia barabara siku ya Jumamosi wakati nyuzi za joto zilikuwa juu mno. Mamlaka za eneo hilo bado zinachunguza kifo chake. Raia wa Uhispania wanaelezea jinsi hali ilivyo. The heat is incredible, no doubt about it, and bila shaka joto ni jingi, tunajaribu tu kukabiliana nalo. Tumekuwa tukikaa ndani ya nyumba sana. Mabadiliko ya tabia nchi ndiyo yameleta haya yote na hatukuwa tunatarajia kuwa na joto kiasi hiki mwaka huu. They anticipated it to be this hot this year. Temperatures are above 45 degrees, so joto imefikia nyuzi joto 45. Kile ambacho tunafanya kwa sasa ni kuepuka jua, kutembea maeneo yaliyo na kivuli na kunywa maji mengi ili
tusipungikiwe na maji mwilini. Otherwise we will be dehydrated. Nchini Italia, idara kukabiliana na joto kali, haswa wazee, watu wanaougua saratani na watu ambao hawana makazi rasmi. Mji wa Rome umewapa ruhusa wale walio na miaka zaidi ya 70 kutumia mabwawa ya kuogelea yaliyoko kwenye mji huo ili kupunguza makali ya joto. Taifa la Serbia pia limerekodi ongezeko la joto. Mataifa ambayo yanatarajiwa kuendelea kushuhudia joto kali wiki hii ni Ufaransa, Ujerumani, Italia na Uingereza, ambayo yanatarajiwa kushuhudia joto yenye zaidi ya nyuzi joto 35. Wanasayansi wanaonya kuwa hali ya kushuhudia joto kali huenda ikatokea mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya hali ya anga.